we want to declare this walk officially open. Aritajere mwe ya kumatia dogo ya maofitha forithi na beojithi. Othe manyitaneire na gutuma thabari. Kuma mwena wa Rimpa nginyagia sheseni ni ya forithi ya Kiserian. Makuwete ifago ire na madiko makuhujia uiguano gatagateini kao. Kama wananchi wote wa nchi yetu ya Kenya, we are one family. Matare irie aige yao makoreto magetigira maofitha forithi. Kuma nana wagi wa umenyo wa murutire wao wa wira. Tadu geria na rikarigire ni nire mudu onaga muthigari akora ona utari na mahetia no uraga rutuga kiona kuhua no guo ri ona ngenda guthie ku report ndukana we na gathina ri no gwitigira na ndu makiumie makiria unapata jambo linafanyika lakini hawana ile hawataki kwenda kusema kilichowafanyikia. Oho maugete kumanagia na nduguino, mwihoko wao ni ati ciiko cia wiki na icio ya gucoka thi, kuona ni maritikagira kumbura tabania riria maramatambura, mategwitigira. Muthigari agutuika murata hari ithu ntukuhota guthie station ini na tukaripoti. Na nige waga nino gothio kenyihaga. Watu wengi wapendi sana officers wa polisi, especially vijana wa youth. So tumejaribu kubridge the gap, tuwafikie, tusongeane karibu, tuelezane kwamba sisi ni watu tunafanya kazi na wao ni partners wetu katika hili eneo na tuweze kushirikiana kuendeleza na kuimarisha usalama katika eneo hili. Kile cha maana sana ni kuonesha kwamba askari wale ambao wanatutunza, wale ambao wanahakikisha kwamba usalama wetu uko sawa, ni moja wetu. Wakati ambapo ni vile tu wamevaa uniform ndio inafanya wakuwe tofauti, lakini ni Wakenya kama sisi. Ni moreti ya mishimani utaino kutafanio kaige, muno ihida inirere kure yumiri ya ditimurano ya maofitha forithi, na beo jithi agi kiroki ya Gen Z, neguo kuhota kuithiria murutire wa wira wa maofitha forithi. Na meikarire na meikire ya maudo ya Gen Z. Na yudhi ya itoma hata kuelewa nafasi ya odheni ya society niriko. In terms of peace and justice na pia wadhole ya ugete uhorowa kuikarania. Nigetha matika korago make hurana na volithi hede siyote. Mamenyane nao guweo dhire na ginyanene nao matika guweshiri li adua ni mekora. Hado ine hainoro TV kumakajia doyaru gogo getuwa shuka waki.